السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena tuko pamoja katika majira ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, hadi kufikia hapa tulipofika, tuendelea vizuri na somo yetu, na tuamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu, atupe na usalama na amani, tuendelee kuifunga hii Ramadhan hadi tufike mwisho wake. Katika kipindi kilichopita tulipomalizikiwa na wakati, ndugu yangu, nilikuwa nikikuelezea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa kwake na Abu Huraira radhiallahu anhu, na hadithi hiyo imepokewa katika Sahih Muslim na Sahih al-Bukhari. Niko katika kukuzungumzia kuhusu ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo hadithi yenyewe hii Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba kila amal, kila ibada ambayo Muislamu atafanya, basi ajue kwamba ibada hiyo ni yake, ila somu Mwenyezi Mungu akaifanyia istithna, akaivua, akaitoa katika miongoni mwa ibada ambazo ni zako wewe, akasema fa innahu li, somu ya Ramadhani ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio najua huyu mwenye kufunga nitamlipa nini. Kwa hivyo hapo tumefahamu kuwa saumu ya mwezi wa Ramadhani malipo yake si kama ibada zingine. Hii ni special kwa Mwenyezi Mungu, na yeye humlipa yule amtakaye kwa namna atakavyo. Na hilo litakuja si kwa sababu Mwenyezi Mungu apendelea watu wengine kuliko wengine, la. Masala ya malipo katika ibada kwa viwango tofauti tofauti hulingana kutokana na yule mtu na namna alivyofanya. Kwa sababu hata swala, lao tutakwenda sote tusimame kwenye swala ya dhuhuri, sote tufunge swala nyuma ya imamu atuswalishe mpaka tumalize, hatupati viwango sawa katika zile thawabu. Na hiyo yategemea na khushuu ya mtu, kwamba wewe wakati ukiswali ulikuwa na concentration ya kiasi gani, ulijihudhurisha kwa Mwenyezi Mungu kiasi gani, ulikuwa umeswali na khushui ya kiasi gani. Kuna mwingine yeye akifunga swala tayari ameanza mkutano na halmashauri ya akili yake, yupanga mambo chungu nzima, afanye biashara na huku yuwaswali, ajibizane majibizano na mtu, iwe hata wakati swala imamu akakaa tahiyatu, kumbe yeye katika akili yake alikuwa ataka kusimama, lakini akishtuka ameona imamu amekaa na yeye akakaa, kwa sababu mtu aswali lakini hayumo. Sasa katika viwango vya ibada kama hii som, wakati tukifunga hatufanani, kila mtu ana utaratibu wake katika kufunga,
na namna gani amejitolea imanan wa ihtisaba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatuambia somu ni yake, na yeye ndiye ajua atamlipa nini mwenye kufunga. Kisha hadithi ikaendelea kwamba wasiyamu junna, kufunga ni ngao, yani ile somu yenyewe humzuilia mtu na kufanya mambo ya munkar na kufanya mambo ya dhambi. Ikasema kwamba fa idha kana yaumu saumi ahadikum, ikifika ile siku kwamba mtu afunga, basi fala yarfuth wala yaskhab, asifanye mambo ya kutamka matusi matusi, mambo machafu, pia kufanya mambo ya kihuni, mambo ya kiumbea umbea, mtu asijihusishe na mambo yote ya matata matata. Afunge na awe na nidhamu, awe na discipline katika kufunga. Kisha Mtume akasema itakapotokea kwamba wewe unaifunga, mtu akutukane. Kikawaida mtu akikutukana na wewe utataka kumtukana, ama mumebishana na mtu, mumepishana katika mazungumzo, yeye akaamua kwamba ikiwa wewe wasema hivyo, hapa lazima tupigane mangumi sasa. Akaamua sasa ni vita. Mambo yote mawili. Mtu amekutukana, mtu amekukunjia ngumi atakamupigane, ama amekuvamia haswa akakushika mashati, atakavita. Mtume anasema wewe usitukane, usijibu matusi uliotukanwa, wala usiamue kupigana. Asema faliyakul, na aseme huyu mtu, inni saim, mimi nimefunga. Sasa waweza kusema kwamba mimi nimefunga, sitaki vita, nimefunga, sitaki matusi. Pia waweza kuamua kuondoka, kwa sababu hiyo ni lisanu alhal. Lisanu alhal afsahu min lisanu almaqal. Ile ule ufasaha wa vitendo ni bora kuliko wa maneno. Ukiamua kuondoka, uachane na huyu aliyekutukana bila ya kumwambia lolote, ama uachane na huyo ambaye amekunjia ngumi atakakumpigane, ukenda zako, hiyo itamaanisha kwamba wewe umejitambua na umeeleza kwa lisanu alhal kwamba wewe umefunga. Kwa hivyo hadithi yaendelea, Mtume sallallahu alayhi wasallama aendelea kutuambia kwamba walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa Mola ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, la khalufu fami swaimi, hakika harufu inayotoka kwenye kinywa cha aliyefunga, ambayo kwa kawaida huwa ni harufu mbaya kwa sababu ya mtu kutokula, harufu hiyo kwa binadamu mwenzako akisikia itamuudhi, atachukia kuisikia kwa sababu ni harufu ya kunuka. Lakini Mtume asema harufu hiyo atiyabu inda Allahi, ni ya kunukia zaidi kwa Mwenyezi Mungu, minrihi lmiski, kuliko harufu ya marashi ya miski. Hilo halikupatikana ila limeletwa na Ramadhani, saumu limeletwa na Ramadhani. Hilo la kuwa harufu hii ambayo kwa mwenzako ni ya kunuka, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni ya kunukia. Harufu ambayo tena kunukia kwake si hata huwezi kuifananisha na marashi marashi haya ambayo sisi huwa tukijipuliza na kujipaka. Ni ya harufu imeshinda harufu ya miski. Marashi ya miski duniani na hata huko akhera ndio marashi bora. Hakuna marashi bora kushinda miski. Sasa Mtume asema atiyabu, ameipa tafdhil, ameipa kwamba
hii, hili tamko la atiyabu ni kwamba ni bora zaidi, ni ya kunukia zaidi. Si kwamba ni kama marashi ya miski, la, zaidi. Atiyabu ni ya kunukia zaidi minrihi miski kuliko harufu ya marashi ya miski. Kwa hivyo hilo halikupatikana, ila limepatikana kwa sababu ya saum, kumaanisha kwamba kumbe hii saum yaweza kukufanya wewe ukawa bora. Na ubora ni huo kwamba imewezekana ukampendeza Mwenyezi Mungu kwa hii harufu ya kuwa hujala kitu kwenye tumbo lako. Tumbo likiwa halikutiwa chakula likae kwa masaa mengi kuanzia asubuhi hakujaingia chochote, basi huku ndani huvunda kwa sababu hupatikana mshamo, mgando, na ile harufu ikatoka. Sasa hili halikupatikana ila ni kwa ibada. Ndipo ikawa mbele ya Mwenyezi Mungu hii harufu ni ya kunukia zaidi kuliko ya marashi ya miski. Harufu hii haikupatikana kwa kitu kingine, imepatikana kwa munasaba wa ibada. Kwa kuwa imepatikana kwa ibada, ndipo ikawa yapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya marashi ya miski. Kisha hadithi kaendelea kwamba liswaimi, kwa yule mwenye kufunga saumu, farhatani, ana furaha namna mbili anazozipata. Liswaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili ambazo atazipata. Mtume asema farhatani, atapata furaha mbili, yafrahuhuma, ambazo zitamfurahisha yeye. Atafurahi kwa hizo furaha mbili. Furaha ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha aftara fariha bifitrihi, wakati akifungua saumu yake na akila chochote kile ambacho atakula, nafsi ya mwanadamu, nafsi ya mwenye kufunga hufurahika. Sasa furaha hii imeletwa na nini? Kwamba mtu sasa amepata, ameruhusiwa na imefika wakati wake wa kula. Pengine hujajichunguza, lakini wakati wa kula mtu hufurahi, haswa kile chakula anachokula kama kitakuwa ni favorite yake. Kwa sababu sisi kila mmoja ana chakula ambacho ni favorite yake. Huyo apenda kula wali wa nazi na samaki na mchuzi wake. Mwingine yeye ni sima, yani ugali upatikane na mboga na minyama iliyokaangwa vizuri. Kuna mwingine yeye ni mtu wa chapati na maharagwe. Basi ni hivi, yani kila mtu ana choice yake katika, na ana favorite yake katika kule kula. Sasa mtu akipata chakula ambacho ni favorite yake, bila shaka wakati wa kula huwa mpaka waweza kumkuta mtu yuala na huku pengine afanya kichwa hivi, ama umsikia imba imba. Kuna mambo mambo wakati mtu amefurahi wakati ya kila huonyesha. Waweza kumkuta mara ameanza jokes, mtu ameanza fanya dhihaka dhihaka na mzaha mzaha hivi. Yote ile ni furaha wakati wa kula. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama hili amelitaja kwamba mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni ule wakati wa sasa, ni wakati wa kula. Tumemaliza kufunga, sasa tule, hufurahika wakati huo. Na furaha ya pili, Mtume akasema, wa idha laqiya rabbahu,
na wakati atakapo kutana na Mola wake fariha, atafurahi bisawmihi, kwa sababu ya ile saumu yake aliyofunga. Nini maana ya maneno haya ya pili? Hii furaha ya pili, kwamba wa idha laqiya rabbahu, na akikutana na Mola wake, fariha bisawmihi, atafurahi kwa malipo ya ile saumu yake. Ni kama vile tulivyosoma huko mwanzo, Mtume Mwenyezi Mungu aliposema aswaumu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio najua nitamlipa nini mwenye kufunga. Haya, sasa imefika ile siku ya wewe kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ukasimame mbele yake, sasa akwambie, ewe mja wangu, wewe katika maisha yako ulikutana na Ramadhani 40. Na hizo Ramadhani 40 zote ukazifunga. Ukazifunga kama nilivyoagiza mimi. Kwa hivyo mimi furaha yangu na kulipa malipo haya. Malipo haya ambayo mimi nakupa, hii ndio furaha yangu. Nakumbuka hilo lafanyika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatamka kwamba mimi ndiye najua nitamlipa nini huyu. Kwa hivyo sasa umefika wakati wa kupewa hayo malipo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua atakulipa nini. Ni furaha iliyoje utakayoipata ndugu yangu utakapolipwa na kupewa ajiri yako na thawabu zako na malipo yako ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalia. Bila shaka hiyo ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pengine yaweza ikawa ni pepo ya Firdaus. Allahumma, ewe Mola wetu, tujaalie pepo ya Firdaus, kwa sababu ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuambia kwamba mkimuomba Mwenyezi Mungu pepo, fasaluhu al-Firdaus, muombeni pepo ya Firdaus. Kwa hivyo tuomba Mwenyezi Mungu atujalie kupata pepo ya Firdaus. Hadithi hii ndugu yangu, ambayo nilikwambia hapo awali kwamba imepokewa katika as-Sahihain, yani imepokewa na al-Imam al-Bukhari na pia Imam Muslim, pia kuna riwaya ambayo hii imepokewa na Imam Muslim peke yake, yasema hivi: kullu amal ibn adama lahu, kila amal ya mwanadamu ni yake, yudhaafu alhasanatu, yudhaafu alhasanatu bi ashri amthaliha ila sab'a, ila 700 dhifin, kwamba kila amal ya mwanadamu, kila ibada ya mwanadamu ni yake, kisha yudhaafu alhasana bi ashri amthaliha, kila jema moja Mwenyezi Mungu kwa mahaba yake na mapenzi yake aweza kuiongeza hiyo thawabu moja mpaka ikafika mara 10. Yani wewe kwa mfano umechukua shilingi ukatoa sadaka, Mwenyezi Mungu akikulipa atakulipa kwa shilingi 10. Yani utapata thawabu kama ambaye umetoa shilingi 10. Ukitoa 10 ni hivyo hivyo. Sasa hali hii Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia itaendelea hiyo nyongeza kutoka 10, 20, 100, ile ile moja ile Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na namna alivyokutazama wewe ukitoa ama ukifanya, basi aweza kuongeza, kaongeza, kaongeza mpaka nyongeza ya 1 kwa 700. Subhanallah, hiyo ni opportunity ya ajabu sana. Lile lile ulilolifanya ikawa upate thawabu moja, Mwenyezi Mungu aweza kuongeza ikawa mara 10. Hiyo 10 yaweza kuongezwa badala ya 10 ikawa mpaka 700. Umetoa shilingi
thawabu, upate thawabu za kama kwamba umetoa 107. Kwa hivyo, hizi zote ni nafasi. Pia, kwenye hii riwaya, ikaendelea, kala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, illa sawma, kila amali ya mwanadamu ni yake, lakini isipokuwa sawmu. Fa innahu li, sawmu ni yangu, wa ana ajzibihi, na mimi nitamlipa yule afungaye kulingana na mimi mwenyewe ninavyojua na ninavyotaka. Akaendelea Mwenyezi Mungu akasema, yadau shahawatahu, huyu mwenye kufunga huacha kufanya mambo yale ya matamanio yake ya halali. Kwa mfano, kama tendo la ndoa mtu na mkewe ambalo si haramu, lakini mtu akiwa amefunga mchana hafanyi. Kwa hivyo mtu, Mwenyezi Mungu asema, huyo ameacha starehe zake kwa ajili yangu mimi, wa taamahu, na chakula chake, kule kula na kunwa vinwaji, ameacha min ajili, kwa ajili yangu. Sasa mimi kulitambua hilo, nitamlipa kulingana ninavyojua mimi, kwa sababu atakuwa ameniweka pale ambapo mimi nataka. Amefunga kama nilivyomuagiza, na hakuwa na utukutu wa aina yoyote na upuuzi, na akaweza kuikamilisha ile somo niliyompa. Ndugu yangu, haya ni mazuri ya Uislamu, na Mwenyezi Mungu atutakabalie, atuongoze, atengeze maisha yetu, atengeze majumba yetu, atubariki katika kila jambo letu, na kutufungulia mambo yetu pia, insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie, minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.